mtazamaji wa kipindi chetu cha Kivumbi, tunakaribisha tena katika makala mengine ya kipindi hiki cha Kivumbi, ambapo tunampa mwananchi wa kawaida fursa ya kuchangia siasa zinazoendelea humu nchini na katika mataifa ya nje. Hii leo tumerejea tena katika eneo hili la Kondele, tukiwa katika bunge la mwananchi Kondele, na tunaangazia swali la iwapo kuna manufaa ya Mkenya wa kawaida kujitokeza na kupiga kura. Ni takriban miaka miwili ama mwaka moja na miezi kadhaa tangu Wakenya wajitokeze kupiga kura, na hadi sasa Wakenya bado wanajiuliza, je, kuna faida ya Mkenya kujitokeza kupiga kura? Tunaangazia mtu ama mpiga kura nchini Kenya alipewa nafasi ya kuwachagua viongozi sita kwa nafasi tofauti. Ukiangazia hiyo miezi yote wamekuwa kwa ofisi, kuna faida ambayo utataja kwamba wewe kama mpiga kura umepata, na ama hata utasema labda kiongozi fulani ananisaidia kushinda kiongozi fulani? Angazia kura yako, iko na faida kwako? Asante sana Bwana Odira katika hiyo maswali. Tena hiyo swali nataka niseme ya kwamba katika mji huu wa Kisumu ndio nataka nizumuze, kwa sababu hapa ndio nimeishi. Ndio. Hapa nimekaa sana. Karibu saa hii takriban mwaka 30 kama niko hapa mjini Kisumu. Sana sana katika eneo hii ya Kondele. Ya kwanza nataka niseme ya kwamba yes. Ukiangalia devolution tangu ianze ama iwekwe katika kazi mwaka 2010 mpaka sasa, miaka 13 sasa. Sasa ni kama mwaka 13, mwaka 14. Na ukiangalia hii Kondele peke yake, hiyo sisemi ya kwamba ati nasema ya kwamba hakuna kitu government ya Kisumu hajafanya. Lakini hapa Kondele sipokuwa umewacha hii barabara peke yake. Tuseme kwa sababu pesa ambaye inakuja katika national government kama inakuja hapa ni 15% pesa peke yake ambayo inatoka huko. Inatoka Nairobi kuja. Inatoka mashinani. Nairobi kama inakuja hapa mashinani. Yes. Na tangu nianze kukaa hapa katibu tagli kwa mwaka 7 ya uongozi ya Bwana Professor Anyang' Nyong'o. Kitu gani imeongezwa hapa mjini Kondele? Sipokuwa ukiwacha Kabros ambayo imewekwa pale juu. Kwa sababu kitu ambaye bilioni imefanya inaweza onekana katika mji huu. Lakini kitu gani wametengeneza hata na bilioni moja? Kwa sababu pesa ambayo inakuja hapa ni bilioni 12 katika mwaka moja. Na ukiangalia hii vile devolution inafanya kazi katika mwananchi wa kawaida, nitasema ya kwamba hakuna kazi ama hakuna faida ambayo mwananchi ya kawaida wanapata katika hii devolution ambayo sasa hivi tunasema ati inaboresha maisha ya wananchi. Sasa kura yako ni kama unaona bado kusaidii kwa ugatuzi. Hiyo nasema ya kwamba hiyo karibu kura yangu inanichoma, kwa sababu sioni faida ya kura, kwa sababu wananchi walipiga kura. Na baada ya kupiga kura, kitu gani imeofanya hata mtu ya kawaida ama mwananchi ya kawaida, mama mboga ama mama ambaye anachoma mahindi katika barabara, wananchi ama wa vijana? Sasa hii wa vijana wetu ambaye wanafanya hapa kazi karibu hapa Kisumu, wengi wameingia katika boda boda. Wengine ni manamba. Wengine wanafanya tu kazi ya mkono. Lakini kazi ya mkono sio kazi ambayo wanasema ya kwamba ati hawa ndio inaleta machakula katika nyumba. Lakini tusipojihadhari tutakuwa na shida katika mwaka zijazo. Kama tujaangalia kama kaunti zingine, kwa sababu tunaona makaunti zingine zinafanya kazi. Lakini hapa Kisumu kazi gani mnafanya? Wavijana wanapata kazi. Tukisema ya kwamba hakuna, hiyo tujasema ati county government hajafanya kazi. Kuna sehemu wanafanya kazi na kuna mahali wajasaidia nao. George, umepiga kura miaka ngapi? Na tukiangazia tu ya hivi karibuni, miezi karibu miaka miwili tangu kura ipigwe, utasema kura imekusaidia na kuna faida kweli? Asante sana watazamaji. Kwangu zitakuwa machaze. Tangu tutoke elections paka saizi imechukua almost 1 year 8 months. Yes. Nasema za kwamba kitu ya muhimu ni kwamba tumpe rais yetu muda kiasi. Tangu anchukue serikali, alichukua serikali kiwa alisema haikuwa na chochote katika treasury government, ambapo tunaweza mini ama tukaza kwa mizi. Lakini mpaka dakika hii nasema bado time iko. Ndio ameendeza mwaka moja na nusu, mebaki mwaka zingine tatu zijazo. Hatuwezi kusema ati kutakuwa na mazuri wale mabaya, but we have to give our president time. Coming downwards to our county, there's a location that are coming from national government towards county government. Hapa Kisumu tunasanga sana, manake most of the time kwa upande wa bomoaji governor kwa namba moja.
Kibuye ilibomolewa plani ilikuwa hapo, ilikuwa jengo kitu ya maana sana. Ilicho jengo hapa ni vibanda tu. Ondie kimebomolewa, si wapi na wapi na wapi. Tulikuwa tunatarajia kiboma mali pamoja, anajenga, anaenda site nyingine hivyo hivyo. Lakini Kisumu sasa hizi, economy imekuwa chini, no circulation, watu wanadhereka, hakuna kitu cha kujenga. Leo tunasema, governor yetu amejenga hii, na hii, na hii, na hii. Hasa kwa upande wa Kondele hapa, nikuuliza, what has the county government done to Kondele? Hata choo yenyewe, yenyewe utaona usaidia na hapa kuenda. Kwa hii wale wanafanya biashara hapa, hakuna Kondele mzima. Yeah. So George anasema kwamba kuna viongozi inafaa wapewe muda kidogo, wale ambao ni mara ya kwanza kwa uongozi, na kuna wengine wamekuwa kwa muda na watakuwa na maswali kuelezea ni nini wamefanya. Morris, tunaangazia nafasi yako kama mpiga kura. Ulipiga kura kwanza, na hii kura utasema hadi sasa imekusaidia wewe kama mpiga kura hapa kaunti ya Kisumu. Asante sana kwa fursa hii. Kwa majina naitwa Morris Obiero, mimi ni mkaaji wa Kisumu. Mm-hmm. Ni memba wa bunge la wananchi hapa Kisumu. Yes Morris. Nimeshapiga kura almost 5 times. Uh-huh. Kiangalia Dan uko pia kiasi. Hii 5 times kura nimeipiga, naweza kusema ya kwamba hakuna manufaa yoyote ambayo nimepata kwa hii kura. Eh? Maana kata ukiangalia, eh? 207 tulipiga niyo kura. Uh-huh. Faida ilikuwa iko wapi? Faida kwa mwananchi wa kawaida ilikuwa hakuna, eh? Tukaenda post election, watu waka riot hapa. Cha muhimu ambacho niyo nilikiona hapa, askia, eh? Ni leaders waliitana, wakakaa, wakaongea wao, wakaenda, eh, wao wakanini. Na hili jambo ambalo niyo limekuwa niyo likifanyika every time, hata niyo juzi juzi hapa hii kura ambayo niyo imeisha, eh? Nilimnukuu naibu wa rais akisema ya kwamba hii serikali sisi utuko na share holders. Hiyo inamaanisha nini? Ya kwamba mwananchi wa kawaida hakuna faida yoyote ya niyo kura ambayo niyo ana ni inamsaidia. Uh-huh. So hii kitu inasaidia tu nini wale watu wa juu. Acha Wina ongezea alafu tutakuja kwake. Eh, sawa sawa, acha niongeze kidogo. Haya, Wina. Kwa sababu unajua kwa uh-huh. kweli devolution uh-huh. iliundwa kwa sababu tulikuwa nataka pesa ikuje mashinani. Uh-huh. Na kwa kweli pesa ilikuja mashinani. Lakini viongozi ambaye tunaweka kama wale ambaye wanafaa wafanyie wananchi kazi, hawa viongozi ndio wanachezea wananchi wa kawaida. Kwa sababu tunataka tuwaambie pesa ambaye inatoka katika national government inafanya kazi gani, ama ni pesa ambaye zinalipa tu wafanya kazi peke yake. Kwa sababu tusipoona kazi ambaye hizi pesa zinafanya, hiyo itakuwa ni kama tutasema kwamba ati pesa ya devolution haifanyi. Na devolution kwa kweli imesaidia wa vijana, kwa sababu wa vijana wengi wameandikwa katika kazi. Wameandikwa, lakini pesa iko wapi ambaye inakuja katika masinani? Kwa sababu kuna pesa ambaye inakujia wana mama ambaye wanauza mboga. Kuna pesa ambaye inakujia wa vijana ambaye wanafuata au wanasiasa mahali wanaenda. Hiyo ndio maana tunasema, mimi kama kiongozi wa vijana hapa mjini Kisumu. Yes. Tunasema ya kwamba wale viongozi ambaye wamewekwa katika kazi, wasingoje wa vijana wawafuate mahali wanaenda kupiga siasa, ama waende katika rally, ama waende katika matanga. Hapo ndio wanasema ni hapo ndio kuna sababu. Kwa sababu saa hii ukiangalia hapa Kisumu, hapa ndio mahali wa vijana wanafuata wanasiasa. Hata wanasiasa wengine wanajificha kwa hoteli. Na hiyo tunasema ni kweli hawa vijana wawafuate zaidi, ili wakuje watoke nje wapatie hawa vijana kazi. Hiyo nimesema. Na tutakubali hawa vijana ama viongozi wachezee wa vijana alafu waseme wa vijana ni waizi ama wameshindwa kupata kazi. Hiyo ndio maana tunasema kiongozi ambaye umepatiwa nafasi ya kufanyia wananchi kazi afanye kazi ambayo inafaa na kutumikia wananchi ambao waliwachagua. Ikifika masuala ya kusaidia mwananchi wa kawaida, unapata mbunge hata rais akitaka kubadilisha kitu, mbunge anakubali, sasa analipwa ili apitishe ile kitu ambayo mwananchi anapitia, kitu ambaye hata ajaenda kuuliza mwananchi hii kitu ni mzuri. Sasa kura yangu kufikia saa hii naona haijasaidia. Ni swali ambalo tutazidi kuwauliza wapiga kura, na muda unapozidi kuendelea tukisonga karibu na uchaguzi, mwananchi najua atajiuliza kweli iwapo kura ambayo amepiga imepata kumsaidia. Kutoka eneo la flyover Kondele, bunge la mwananchi, mimi ni Odera Wickley.